Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Mimi ni Kennedy Moses. Zikiwa zimesalia saa chache kuelekea mchezo wa fainali kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kati ya Tanzania yani Serengeti Boys na Senegal. Kocha wa timu hiyo Eleneza Nsanganzeru amehitimisha mazoezi na mipango ya benchi la ufundi huku akiweka wazi utimamu na morali ya wachezaji ukiwa na lengo moja la kutoa ubingwa. Mchezo huo wa kukata na shoka utachezwa kesho saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki na kurushwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD. Innocent Royce ana ripoti kutoka kule Rabat, Morocco. Hapa ni katika viwanja vya Lidex vilivyopo katika mji wa Rabat nchini Morocco. Na nyuma yangu ni vijana wa Serengeti Boys wakiwa katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 dhidi ya Senegal kutoka kule nchini Senegal. Yale yote ambayo ilikuwa tunajiandaa nayo kutokana na analysis tuliyofanya tumeshafanyia kazi. Tumefanya mazoezi vizuri, kila mchezaji yuko tayari na morali iko juu kabisa kwenda kuingia katika mchezo wa finali. Watanzania watarajie nini? Watarajie mchezo mzuri. Hii sasa ni kama show yetu ya mwisho. Kwa hiyo kila mtu yuko tayari kuja kuonyesha kile ambacho tulikuwa tumejiandaa nacho, na huu ndio mwisho, maana yake kama tulianza vizuri tunahitaji kumaliza vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wawe nyuma yetu na sisi tutajitahidi kufanya kitu kizuri. Ni kocha mkuu Eleneza Nsanganzeru. Lakini kwa wachezaji wanasema wanamjua vyema mpinzani wao. Ni timu nzuri na ni mashindano, wao kuna ushindani. Lakini sisi kama wachezaji tunaenda kwa nia ya kushinda na tutajitoa kadri ya uwezo wetu ili kuweza kuwin mchezo. Tumefanya mazoezi leo kuweza kuona namna gani tunaweza kushambulia na namna gani tunaweza kudefend ili kuweza kuwin mchezo. Wana kauli mbiu yao wachezaji. Wanasema Tanzania lazima kombe liende. Tunaamini tunaweza na tunalifanyia kazi jambo hilo. Tanzania lazima ubingwa uende. Sisi tunaweza na kombe tunaweza tukalichukua tukarudisha Tanzania. Kikubwa ni support na hamasa baina ya viongozi na wachezaji. Kila laheri Serengeti Boys, kila laheri Tanzania. Hapa ni Rabat nchini Morocco na mimi ni Innocent Alois wa Azam Sports. Naye mkuu wa msafara wa kikosi cha Serengeti Boys Mohamed Aden amesema kuwasili kwa Watanzania wanaotarajiwa kuingia Rabat hapo kesho kwa ajili ya kuiunga mkono timu hiyo kutaongeza motisha kwa wachezaji kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Senegal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunaomba tuamshe salama, tuamshe vijana waamshe vizuri ili waweze kuitumikia kupambania nchi yao. Si viongozi tunaona morali ya vijana iko juu, benchi la ufundi nadhani wametoa maelekezo ya kutosha kwa vijana, na pia vijana wanaona na morali, wako tayari kupambana mpaka kwa jasho na damu mpaka filimbi ya mwisho, ili Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kupata matokeo chanya. Tunashukuru serikali kwa hamasa inayofanya, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongeza mama wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Waliokuja pia wanaongeza hamasa kwa sababu wanaona kwamba watu wanakuja kutoka mbali kuja kuwaunga mkono, kuwashangilia ili kupata nguvu waweze kupata matokeo. Ni hamasa nzuri sana, inatia moyo na tunafarijika kwamba nyumbani wako na sisi. Kwa upande wa wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, wao wamewatakia kila laheri Serengeti Boys katika mchezo wao wa kesho wa fainali kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 dhidi ya Senegal. Nadhani tunaombea Mungu, hakuna cha kuambia, show zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu waweze kutoa ile kombe la AFCON. Hicho ndio kikubwa kwetu na tuna support kwa 100%. Ikiwa labda tutaweza kuona, tutaweza kufika katika sehemu ya tukio, lakini maombi yetu yafika wakati wote na muda wote. Ni moja ya jambo kubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania je kutokea, hususa kwa timu za vijana kufika hatua kama hiyo. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenda kutengeneza historia yao, na tutakiangalia wakiwa kuna kiwango bora zaidi watakichukua, ni fursa kwa wao kwenda kucheza mpira wa kulipwa mbali zaidi. Kuna cha zaidi ambazo tunaweza tukakiongeza zaidi ya waendelee vile na kwa sababu itakuwa ni mchezo wa fainali ambao utawawezesha kuwa mabingwa. Nadhani wanaweza sasa kuweka kila kitu, nguvu zote, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho, hamna mchezo mwingine tofauti na ile.
Kwa hiyo namna bora walivyoweza kufanya, kama Watanzania tunawapongeza kwa kile walichokifanya, lakini kwa wao kuendelea kupambana na kuchukua ubingwa itakuwa bora zaidi na historia kubwa zaidi ambayo watakuwa wamejitengenezea. Naye mwenyekiti wa zamani wa bodi ya kurugenzi ya Simba na mwanachama mwandamizi wa klabu hiyo Salim Abdallah maarufu kama Troy Again ameipa nafasi kubwa Serengeti Boys ya kutoa ubingwa wa AFCON Under 17 mbele ya Senegal. Nadhani dhama za kuogopa nchi zimepitwa na wakati. Kweli Senegal ni nchi kubwa kwenye football. Lakini kumbuka tumewatoa Algeria, ni timu kubwa pia. Lakini pia tumewatoa Egypt, ni timu kubwa pia. Pia inawezekana kuwatoa Senegal. Na waheshimu Senegal, najua Senegal wana uwezo mkubwa, lakini timu yetu ina deserve na imeonyesha ina spirit. Inacheza kwa umoja, inacheza kwa spirit, ina speed, ina kasi. Kwa hivyo naamini wakifocus na malengo yakienda kama yalivyo, huu ubingwa tunachukua bila wasiwasi. Naamini kwamba timu hii kadri siku inavyokwenda itaendelea kupata experience na uzoefu ambao utakuja kutusaidia kwenye timu kubwa ya taifa ya Tanzania. Kwa hivyo maandalizi ya timu ya taifa kubwa siku zote huanzia kwenye under 15, under 17, under 20 na under 23. Kwa hivyo naamini maandalizi hayo yakifanyika, tukipata mseto wa wachezaji kutoka kwenye timu hizi, basi tunaweza kuja kupata timu iliyo bora kabisa. Na usishangae kwamba huu sasa tumefungua mlango wa soka la Tanzania kwa dunia kuweza kujua kwamba Tanzania sasa inavyo vipaji vya kutosha, kwa sababu kama tumechukua ubingwa wa Afrika kwenye mechi hii inayokuja, naamini mawakala wengi wakubwa mbali duniani wataanza kuwavuta vijana kuwapeleka kwenye timu kubwa. Na soka la Ulaya wanahitaji vijana hawa wadogo under 17, mwisho under 20. Hawawezi kuchukua mchezaji zaidi ya miaka 20 kwenda juu. Naye mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo ameitakia kila laheri Serengeti Boys katika mchezo wa fainali ya AFCON Under 17 dhidi ya Senegal, huku akiwaomba Watanzania kuiombea dua njema timu hiyo. Kwanza niomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana Azam kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuhabarisha. Na kituo chenu kimekuwa kituo namba 1 ambacho mara zote kimeonyesha michezo hii ya Under 17 ya AFCON ya vijana wetu. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana benchi la ufundi la ndugu zetu wa Serengeti Boys kwa kazi kubwa ambao wamefanya na kuwatrain wale vijana. Mmeona wanavyocheza, unaweza kufikiri ni vijana wa Ulaya, kumbe ni vijana wa kwetu hapa Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi kuwapongeza vijana wenyewe wa Under 17. Walikuwa wanacheza vizuri sana. Kwenye swala la ushindi sina nao mashaka. Nikiangalia timu ambazo zimeingia finali kwa maana yake Under 17, Serengeti Boys na ndugu zetu wa Senegal, kwa kweli tunaona kabisa tuna nafasi kubwa ya sisi ya kuchukua kikombe hiki. Kwangu, kwa Watanzania na kwa Wanailala, tuendelee kuiombea dua kubwa sana kwenye jambo hili. Lakini tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tayari yeye ameshatoa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kwenda kuwapa zawadi hawa vijana kwa pale walipofikia. Kwa upande wake mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelia amesema katika mchezo wa fainali hapo kesho kati ya Serengeti Boys na Senegal watahakikisha wananchi wanapata burudani ya timu yao, ambapo watafunga big screen katika viwanja vya Tabata Shule, Dar es Salaam. Tumejiandaa vyema kuhakikisha tunawapa sapoti kwa maana ya kutoa hamasa, lakini pia kushiriki kupitia kuangalia kupitia luninga. Na tarehe 2 hiyo tutakuwa na skrini kubwa sana pale viwanja vya shule ya Tabata, ambapo wananchi wanakaribishwa, ni bure kabisa. Na hii yote ni kuweka mazingira ya kila mwananchi kuisupport timu yetu ya Serengeti. Kwa hiyo nichukue fursa hii na mimi kuungana na Watanzania wote, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye eneo hili la michezo, na ushuhuda unaendelea kuonekana kwa mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata kila wakati kwenye mchezo wa mpira. Tusalie hapo sasa. Salamu za heri zimeendelea kutumwa kwenda Serengeti Boys kutoka kwa wadau mbalimbali, wakiamini kuwa itafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho fainali ya AFCON Under 17 dhidi ya Senegal. Nafasi yao sasa hivi ya kufanya vizuri kwa sababu bado wana umri mdogo, na imani maajenti wengi walioko, mawakala wengi wa duniani watakuwa wanaangalia kwa sababu ni mechi kubwa. Kwa ni nafasi yao kuonyesha kile ambacho walichonacho, wasiingie kwenye pressure, wacheze kama walivyokuwa wanacheza, na imani tutashinda. Lakini na vile vile na wao pia itakuwa ni nafasi
ya kwenda kuendeleza vipaji vyao na kuweza kuongeza kipato chao. Unaiona kama timu kubwa fulani ambayo imeenda kufanya matukio kama yale, lakini ni wachezaji ambao wana ujasiri kwenda kufanya mambo mazito. Kwa hiyo sisi tunawapa moyo na tuna uhakika Msenegali anakufa bila shida, tunashinda na kombe litakuja Tanzania. Mchezo ni tafu kweli, kwa sababu Senegal wenyewe sio watu wadogo, unavyojua kabisa. Kimpira unavyojua Senegal sio watu wadogo. Kwa hiyo na sisi tuna deserve, lakini na imani kwa 90% Mwenyezi Mungu inshallah atatusaidia, tunaenda kuchukua kombe pia. Lakini tunavyoingia kwenye fainali lazima tumheshimu mpinzani wetu, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Senegal ni moja kati ya mabingwa ambao washai kuchukua ubingwa mwaka 2023 kama sikosei. Kwa hiyo tuende kwa kumheshimu, tucheze kwa tahadhari na vijana wafuate maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mpaka kufika hivi sasa hatujafika kwa fluke. Hii tumestahili, tumecheza. Unajua unapocheza na timu kubwa kama Egypt, mnatoshana nguvu katika dakika 90, mnakwenda mpaka kwenye hatua ya matuta, si kitu cha mzaha au si kitu cha kusema umebahatisha, ni kitu ambacho umestahili na umecheza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda kushinda, tunaenda kuishangaza Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba Tanzania soka lipo. Sasa Ungane na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake. Nkini, karibu. Tunataka uko vizuri. Safi kabisa. Yes, bana, kesho Serengeti Boys watakuwa kwenye mchezo wa finali AFCON kwa vijana chini ya miaka 17. Ukiacha ugumu wa mchezo huo, kuna hili linazungumzwa huko nje. Kila sehemu ukipita pressure, hamasa na nini. Nini mtazamo wako kuhusiana na hilo? Kwanza kama nchi imefurahi. Unajua nchi ikishafurahi lazima kutoka kuna maneno mengi kila sehemu. Yeah. Wengine watazungumza, wana wasiwasi kama labda wakipewa pressure sana wale vijana hawatafanya kile ambacho walifanya nyuma, lakini kuna wengine wanaamini ya kwamba ni muda wao wa kuahidiwa vile ambavyo wanaahidiwa. Kwenye hali ya kawaida nilimsikia hata mwalimu wao akasema baada ya ahadi nyingi kutoka na watu wengi kuanza kuizungumzia sana timu, ilibidi akae na vijana wake na kuambia mechi bado haijaisha, bado kuna finali. Hilo ndo ambalo linakuaga ni gumu sana kwa vijana wenye umri miaka 17 kushuka chini. Kishaanza kuwaambia vitu vingi vinaingia kichwani kwao, wanaanza kufikiria maisha ya mbele wakiamini kazi wamemaliza. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wao, kwa sababu ni mtu mzuri, ameshasomea hiyo kazi, anajua, alishawaeka sawa kisaikolojia, naamini wanaenda uwanjani wakiamini ya kwamba bado wana mchezo wa finali wa kucheza ili kushuka pale uwanjani wakiwa na kombe, kitu ambacho kwenye rekodi ya nchi yetu hakijai kutokea. Hakuna timu yoyote ya taifa ambayo imesha kuleta ubingwa ambao unasimamiwa na CAF hapa nchini. Kitazama mpinzani Senegal amemwondosha mwenyeji wa michuano, maana ameshacheza kwenye mechi yenye pressure kubwa pengine kuliko zote kwenye michuano hii. Ugumu kuelekea mchezo huo utakuwa wapi? Wamemwondoa mwenyeji Morocco. Morocco ni moja ya taifa kubwa kwenye soka Afrika. Kumbuka timu yao ya vijana ile nyingine ilichukua ubingwa wa dunia. Kwa wamepita, walikuwa wanaamini na hii na uwezo wa kuchukua AFCON, ikaenda kafanya vizuri pia huko mbele, lakini imeondoka. Lakini pia Tanzania nao wameondoa Egypt, moja ya taifa lingine bora zaidi kwenye soka Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ya fainali ambayo kila mmoja alikuwa anaitarajia. Yaani ni timu ambazo zimekutana ambazo zina mzani sawa. Achana na rekodi ya timu za huko nyuma jinsi ambavyo wamekutana, achana na rekodi za kinchi, lakini kwenye njia ambazo wote wamepita, kila mmoja amepita kwenye njia ngumu. Mimi ninachokiamini, naamini timu ya vijana bado ina uwezo wa kufanya vizuri. Ukifika uwanjani kwenye performance ile ambayo walionyesha dhidi ya Egypt, inatosha kabisa kwenyewe kuwapa ubingwa na wakaja na kombe hapa nyumbani. Haya, shukrani sana. Tupatane na kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea kesho Tanzania ama under 17 kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana wakimenyana na Senegal finali AFCON 2026 kwa upande wa umri huo. Huu ni mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, kimefanya mazoezi leo asubuhi katika uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam kujiandaa na mechi mbili za kirafiki za kalenda ya FIFA dhidi ya Uganda na Rwanda zitakazochezwa nchini Morocco. Baada ya kikosi hicho kumaliza mazoezi, kitaanza safari usiku huu kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mechi hizo. Wachezaji wa Taifa Stars wamekiri michezo hiyo haitakuwa rahisi kwao, hivyo wanafanya maandalizi ya kutosha. Panga vizuri, nadhani tumeingia wachezaji baadhi hapa, tutakutana huko kwa Morocco.
Kwa upande wa wachezaji sisi tupo vizuri, tumepanga vizuri. Nadhani kukutana pale mwalimu, tumeweza mwalimu Ahmadi hapa, lakini mazoezi yanakwenda vizuri kwa 100%. Kwa hiyo bakia ni maandalizi tu wa Morocco kwa siku 2-3 tuweze kucheza mechi yetu ya kwanza na Uganda. Ni mechi ambayo ni ya preparation. Ukiangalia ziko mbili, tunacheza na Uganda pamoja na Rwanda. Kwa hiyo mwalimu ndio muda wa kuangalia kikosi chake kipo katika hali gani, kujiandaa na michezo ya mbeleni zaidi. Tunategemea kukutana na mechi zenye ushindani kwa sababu tunacheza na timu ambazo majirani zetu na tunafahamiana kwa ukaribu zaidi. Nadhani ujirani wetu ambao tuko nao ndio ambao utasababisha hizo mechi ziwe ngumu zaidi kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata ushindi ili kuendelea kujiona yuko kwenye nafasi gani kwenye upande wetu wa East Africa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na michezo migumu ambayo yenye ushindani mkubwa. Kwa upande wake afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Clifford Ndimbo amethibitisha saa 5 usiku kikosi cha Taifa Stars kitaanza safari ya kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mechi 2 za kirafiki. Ni michezo ambayo ipo kwenye kalenda ya FIFA. Kikosi kinataraji kuondoka leo usiku saa 5 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuelekea huko Marrakesh, Morocco. Lakini pia vile vile kwenye kikosi mchezaji Faisal Salum ambaye alijumuishwa katika kikosi hiki ameripoti kambini, lakini kwa upande wake ana majeruhi ambayo yatamfanya ashindwe kucheza kwenye michezo hiyo ya kirafiki. Madaktari wa timu yake of course walimwangalia, lakini alipokuja kwenye timu ya taifa kuripoti, madaktari wa timu ya taifa pia yupo na madaktari nao walimtazama na ikaonekana kwamba hataweza kucheza michezo hiyo. Kwa hiyo Faisal amepewa ruhusa ya kuweza kurudi kujiuguza, na hivyo nafasi yake kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi itatangazwa, lakini kwa sasa ndio iko hivyo. Wachezaji wengine wote wako vizuri. Tayari tumepokea pia wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania, na wengine ambao wamesalia wao tutakutana nao moja kwa moja kule Morocco. Nayo bodi ya ligi kuu Tanzania imebadili muda wa kwanza mchezo wa ligi kuu NBC kati ya Mbeya City na Simba utakaochezwa Juni 17 mwaka huu katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya, ambapo mechi itachezwa kuanzia saa 8 mchana badala ya saa 10 jioni hapo awali. Bodi imesema mabadiliko hayo ni kwa sababu ya uendeshaji na tayari timu zote husika zimetaarifiwa. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amekiri kupokea mabadiliko hayo na wana imani ya kufanya vizuri katika mchezo huo. Bodi ya ligi leo wametoa taarifa kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ya mchezo wetu baina ya Mbeya City dhidi ya Simba. Awali mchezo huu ulikuwa saa 10, lakini kwa ratiba ambayo imetoka leo mechi hii itapigwa saa 8 kamili mchana katika dimba la Sokoine. Mshtuko umekuwepo kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na wadau wa soka kwa sababu haijazoeleka Simba kucheza mechi saa 8. Kwa hiyo kila mmoja ametaka kufahamu kitu kwa nini imetokea hali kama hiyo. Kwanza ni watu wasiwasi. Saa 8 mchana kwa Mbeya ni muda mzuri tu. Hakuna joto wala hakuna jua. Ni mazingira ambayo kwa kipindi hiki cha mwezi wa 6 tayari baridi imeshaanza kuingia. Kwa hiyo saa 8 mchana ni muda mzuri ambao wanaweza wakacheza mechi bila athari ya jua kuwa kali. Wakati huo kikosi cha Simba kimerejea mazoezini kujiandaa na michezo iliyosalia ya ligi kuu NBC, huku malengo makubwa yakiwa ni kutoa ubingwa msimu huo mwaka 2025-26. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumzia hali ya kikosi kwa wachezaji waliorejea mazoezini. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 6 Jumatatu rasmi tumerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza na kuendelea na programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 14 dhidi ya Pamba. Na wachezaji wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa wamewasili hii leo mazoezini. Tumefanya mazoezi salama wa salmin na sasa wamekwenda zao kupumzika. Tutaendelea na programu yetu ya mazoezi kwa muda wa wiki 4 huu mpaka pale itakapofika siku ya mchezo wetu dhidi ya Pamba. Wachezaji ambao wako katika majukumu ya timu za taifa wenyewe wanaendelea na majukumu yao hayo, lakini wale wote ambao hawana majukumu yoyote kwenye timu zao za taifa wote wamewasili hii leo mazoezini kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi.
Baada ya Simba Queens kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu mwaka 2025-26, kocha mkuu wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi amesema nidhamu na kujituma kwa wachezaji wake imekuwa chachu kubwa ya kufikia malengo. Mgosi amesisitiza kwamba wataendelea kujipanga zaidi ili kufanya vyema zaidi msimu ujao na kufanikiwa kutetea ubingwa wao. Tunashukuru kwa kile ambacho tumekipata. Ni safari ndefu ambayo inapitia kila kitu, kwa maana furaha, majonzi, huzuni, wakati mwingine kugombana, kitu kingine kununiana, lakini yote ni kuweza kukamilisha yale ambayo tumejipangia. Kwa kikubwa ambacho kimetupa ujasiri na uimara na kuweza kufanya vizuri katika msimu huu ni umoja, upendo, ushirikiano, lakini pia kupigania malengo ambayo tumeyaweka. Kwa maana hiyo tumekuwa na timu bora ambayo tumeiselect katika msimu huu kwa kuweza kufanikisha kile ambacho tunakitaka, lakini vile vile benchi la ufundi liko vizuri kutokana na yale ambayo tunahitaji, lakini vile vile mazoezi na wachezaji, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa ya mwenendo mzima katika mikakati yetu ambayo tumeipanga kwenda salama. Lakini kubwa zaidi ni uongozi wa Simba na management kuweza kufanya facility zote ziende sasa ili tuweze kupata urahisi wa kuweza kufanikisha kuelekea katika malengo yetu. Wachezaji wa Azam FC ambao hawana majukumu ya timu zao za taifa katika mechi za kalenda ya FIFA watarejea mazoezini kesho kuendelea na kujiandaa na mechi 5 za mwisho za ligi kuu NBC. Haya yamesemwa na afisa habari wa timu hiyo Hashim Ibwe. Wakati mzuri kwa sababu wachezaji wetu wamepata nafasi ya kupumzika kwa kipindi fulani. Kwa wale ambao wamepata majeraha hapa na pale wanafanya recovery na wachezaji wetu wote wanaendelea vizuri. Tunatarajia kuanza maandalizi ya kurejea kwa ligi kuu tarehe 12 kuanzia tarehe 2 ambako wachezaji wetu watakuwa na session 2, lakini kwa kwanza wataanza na session 1. Kwa hiyo tarehe 2 wataanza mazoezi asubuhi saa 3:30 tayari kwa ajili ya kuziendea hizo mechi ambazo. Na kimataifa kuelekea fainali za kombe la dunia 2026 nchini Mexico, Canada na Marekani, ambapo Azam TV itaonyesha mbashara mechi zote 104. Mataifa mbalimbali yameendelea na maandalizi kabambe, na sehemu ya kile ambacho kinaendelea huko kimeandaliwa hapa na Wastara Msese ambaye anaarifu zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali yanayoendelea kuelekea fainali hizo. Kocha mkuu wa Hispania Luis de la Fuente amethibitisha kuwa Lamine Yamal atawahi mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya michuano ya kombe la dunia watakapoikabili Cape Verde Juni 15, 2026. Nyota huyo wa Barcelona anaendelea vizuri na mazoezi ya timu hiyo licha taarifa kusema kuwa anaweza kazikosa mechi zote za kirafiki Juni 4 dhidi ya Iraq na Juni 9 dhidi ya Peru kutokana na majeraha hayo ambayo aliyapata Aprili 22 mwaka huu katika mchezo wa La Liga dhidi ya Celta Vigo, akisaidia timu yake Barcelona kupata ushindi wa 1-0. Maneno ya De La Fuente yanakuja kuondoa wasiwasi na kukonga mioyo ya mashabiki wa La Liga, kwani awali alidhaniwa kuwa angekosekana katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Cape Verde, ambapo mchezo huu utarushwa live kupitia Azam TV. Kwinginepo, kipa wa Mexico ambao ni waandaji wenza wa kombe la dunia msimu huu Guillermo Ochoa ameingia kwenye orodha wa wachezaji watatu watakaocheza fainali za kombe la dunia mwaka huu kwa mara ya 6 katika maisha yao ya soka. Kipa huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 40 ameweka rekodi hiyo baada ya kujumuishwa tena katika kikosi cha Mexico akiwa sawa na nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 41 na nahodha wa Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 38. Ochoa ambaye anakipiga katika klabu ya AL Limassol ya nchini Cyprus alishuhudiwa akicheza dakika 45 katika mchezo wa kirafiki usiku wa jana dhidi ya Australia, huku timu yake ikiibuka na ushindi wa 1-0 na ulikuwa mchezo wake wa 153 akiwa na jezi ya Mexico. Rekodi zinaonyesha watatu hao wameonekana katika fainali za michuano hiyo mikubwa duniani tangu mwaka 2006 nchini Ujerumani, 2010 Afrika Kusini, 2014 nchini Brazil, 2018 nchini Urusi na mwaka 2022 huko nchini Qatar. Mexico ndio watafungua michuano hii msimu huu kwa mchezo wao wa Juni 11 dhidi ya Afrika Kusini. Wawakilishi wa bara la Afrika na wanaonusu fainali wa kombe la dunia msimu uliopita Morocco wanashuka dimbani kesho katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Madagascar utakaopigwa kuanzia majira saa 2 usiku katika dimba la Marrakesh huko jijini Marrakesh, maskani kwao Morocco.
Simba hao wa milima ya Atlas watautumia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi yao kuelekea kombe la dunia mwaka huu itakayofanyika nchini Marekani, Mexico na Canada, ambapo watacheza mchezo wao wa kwanza wa kombe la dunia Juni 14 dhidi ya Brazil na itakuwa live ndani ya Azam TV. Morocco na Madagascar wamekutana hivi karibuni katika fainali za michuano ya CHAN mwaka jana zilizofanyika kwenye ardhi ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Mimi ni Kennedy Moses, mwisho wa mshike. Uwe na usiku mwema.